bado tunaendelea kupata influx ya aliens na kwa sababu najua Isiolo ni kubwa, wengi hata watumii barabara. Na kuanzia last week pia kumekuwa na wale ambao tumeshika, wengi wanatoka Ethiopia na wengine pia wanatoka Somalia kupitia barabara ya Morogashe. Wengi wa hawa aliens pia najua wala watu wa Ethiopia tunasema labda ni watu wanakuja kutafuta ajira either Kenya ama hata kwenda nchi zingine. Wala ambao wanatoka Somalia of course pia tuko na shauku kidogo kwa sababu tunajua sisi tuko na vita na watu ya na magaidi huko Somalia. Kwa hivyo tunataka pia watu wetu wakuwa na lookout. Ukiona watu ambao ni wageni, watu ambao hata wajui kuongea Kiswahili, watupatie pia habari alafu tutachukua hatua ya kutosha. Kuna wale ambao wamepelekwa kotini au aliens na kesho nataka kuwarudisha kwa karibu 20. Nataka kuwarudisha kwenye convocation mpaka warudi Somalia. Of course ile shida ambayo tuko nayo ni kwamba our aliens wengi ambao tunashika the repeat offenders ni kama hizi fines ambazo wanapigwa kotini ama ile mtu anafungwa mwezi mmoja. Haiko deterrent, yeah? Maana mtu anapelekwa kotini, anapigwa fine kidogo ama anafungwa wiki mbili, tunamregesha kule Ethiopia. Baada ya wiki mbili the same people tena wamerudi. So nakuwa ni kama ni mchezo kidogo. Ni kama hii sheria ni kama haifanyi kazi vizuri. So ni kama tunataka kuwa na deterrent sentences ili watu wajue kwamba ukipatikana kutakuwa na adhabu kali.